Cheza na mwanao, muda wa kucheza na mume huna. Mungu akaruhusu wake zaidi ya mmoja, ili wakati huyu ananyonyesha mapenzi yake yameelekea kwa mtoto wake, mume apate mahala pa kutuliza akili yake. Na ndio maana watu wengi kwa kutokufuata Uislamu wanaojifanya wanapenda kuishi na mwanamke mmoja. Na mimi nataka nikwambieni kina mama, wallahi billahi tallahi, hakuna mwanamume anatoshewa na mwanamke mmoja. Mungu hajamuumba mwanamume huyo. Wanamume wote waongo wanaosema hivyo, wote waongo. Hayupo. Kama Mungu hakumfanya mtume wake kuridhishwa na mke mmoja, akawaruhusu wengi, hakuna mcha Mungu anayetoshewa na mwanamke mmoja. Hayupo. Akikwambia mke wangu mi wewe tu, mi sina hata mwingine, muongo, muongo, tapeli, muongo, muongo. Sisi ndo wanaume wenyewe tunajuana, mi mwanamume najua, muongo. Nyie wanamume, kuna mwanamume anatoshewa na mwanamke mmoja? Nyosha mkono, si wale wametulia? Hakuna. Mi nakwambia ukweli, atajifanya tu yuko na wewe, hana mwanamke mwingine, ana madem kibao uchochoroni. Ukitaka kujua ana mademu, nakupa homework. Nenda nyumbani mwambie mme wangu, kuanzia leo, kama ulivyo mwili wako halali yangu na mwili wangu halali yako, simu zetu ziwe halali. Kuanzia kesho asubuhi simu yako nashinda nayo, simu yangu kashinde nayo. Na kama ukupewa talaka utakula vibao. Mwanamme akupe simu yake uende nayo, subutu. Ayo majanga yenyewe madogo. Simu ya mwanamume ina pattern, ina password kila kona. WhatsApp kuna password, message kuna password, kupokea kuna password. Kuna watu wameseviwa battery low, wengine simu haina charge, wengine we usifanye masiala, wanamume noma.